Amen. Nisema saa ngapi? Wanze wababa wa kanisa hili wataambatana na viongozi wao, nataka ni waone saa kumi. Bwana asifiwe sana. Tuwasikie programu zetu tutatembea. Olali, wake up. Basi mupe. Amina. Haleluya. Nasema kesho saa kumi wa vijana tu. Kijana mwanamke, mwanaume, hata wazao mmoja ni kijana. Haleluya. Watu wote ni waona pa kesho wa vijana wote. Na siku ya pili wa mama wote wa kanisa. Nisikose hata mama huyu. Mwenye atakosa atakuwa amekosa vitu vingi sana. Haleluya. Asikia kuluma sevisho kwa hivoni ni anatubagua. Nataka kanisa wetu wa mama ni waone siku ya pili hapa. Mjitahidi sana. Na watatu siku ya tatu wa baba wote na viongozi wa kingaji wote wa kanisa, wazee tena, wa mama, wa baba, wote tena tukutanane. Tuangalie Mungu atafanya nini. Haleluya. Na niliona kwaya zimenifurahisha. Vimeimba vizuri sana. Kwaya makubwa gaze moya fanta. Haleluya. Pengine moja. Amen. Tunaenda kwaya ya Mesha pengine moja. Amen.